Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rabb, ewe Mola wangu mlezi, alimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, nifundishe jambo ambalo kwa jambo hilo nitakutaja, kwa jambo hilo nitakuwa nikikuomba. Allah tabaraka wa ta'ala akamwambia Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Qala Musa, ay Rabb, kullu ibaduka yaquluna hadha. Musa alayhi salatu wassalam akasema, ya Allah, waja wako wote wanasema la ilaha illa Allah. Allah akamwambia, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Ukitaka kunitaja, ukitaka kuniomba, tumia la ilaha illa Allah. Musa alayhi salatu wassalam akasema, innama uridu shay'an takhussuni bih, ya Allah, mimi nataka unipe jambo ambalo litakuwa ni la kwangu mimi peke yangu. Allah tabaraka wa ta'ala akamwambia, ya Musa, lau anna samawati sab'i, lau kama itachukuliwa mbingu saba na viumbe waliomo katika mbingu saba, alafu na ardhi saba zikachukuliwa zikawekwa katika kiganja cha mizani, na la ilaha illa Allah ikawekwa kiganja kingine cha mizani, malat bihinna la ilaha illa Allah, hii kalima ya la ilaha illa Allah kwa uzito wake itapeperusha mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo. Fama maana hadhihi alkalima, neno hili lenye uzito wa namna hii, lenye thamani ya namna hii, nini maana ya la ilaha illa Allah? Ama maana ya hili neno la tauhidi, la ilaha illa Allah, unaposema la ilaha illa Allah, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, maana yake unakiri na kuthibitisha hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala. La ma'buda bihaqqin illa Allah, maana yake umekubali hakuna muumba wala hakuna aliyeshikilia riziki za waja isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. La mu'ti wala mani'in illa Allah, maana yake ukisema la ilaha illa Allah umekiri na unakubali ya kwamba hakuna mwenye kutoa, hakuna mwenye kuzuia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. La yufarriju al-karba wala yujibu al-mutarra illa Allah, maana yake unakubali hakuna anayekuwa na uwezo wa kuondoa matatizo ya watu, hakuna mwenye uwezo wa kujibu maombi ya waja isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa alladhi yarfa'u wa yakhfid wa huwa alladhi yu'izzu wa yudhill wa huwa alladhi yu'ti wa yamna, maana yake unakubali kwamba Allah jalla wa ala ndiyo huwanyanyua baadhi ya waja wake na wengine akawateremsha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwafanya baadhi ya waja wake wakawa ni bora na wengine wakawa wako chini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala almu'izzu almudhill, yeye ndiyo mwenye kuweza kumpa izza mtu na akawa na uwezo wa kumdhalilisha mtu. Ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hizi ni muktadha za la ilaha illa Allah, sio neno ambalo mtu akalitaja tu katika ulimi pasina kuelewa maana yake.